Wanasheria wa kiongozi wa upinzani wa Tanzania aliye gerezani Tundu Lissu waliwasilisha malalamiko siku ya Ijumaa kwa kikundi kazi cha Umoja wa Mataifa kuhusu zuio la kiholela kwa lengo la kuongeza shinikizo la kimataifa la kuachiliwa kwa kiongozi huyo. Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema na aliyeshika nafasi ya pili katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2020 alikamatwa mwezi uliopita na kushtakiwa kwa uhaini, kosa la jinai linaloadhibiwa kwa adhabu ya kifo kufuatia madai ya kutoa matamshi yaliyowataka wafuasi wake kuzuia uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba usifanyike. Msemaji wa serikali ya Tanzania hakujibu mara moja ombi la kutoa maoni, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Ingawa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesifiwa kwa kulegeza masharti ya kisiasa, lakini amekumbwa na maswali kuhusu matukio ya utekaji wa wakosoaji wa serikali katika miezi ya hivi karibuni. Hassan ambaye atawania tena urais mwezi Oktoba amesema serikali yake inaheshimu haki za binadamu na ameagiza kufanyika kwa uchunguzi kuhusu matukio hayo ya utekaji. Mwanasheria wa kimataifa wa Lissu, Robert Amsterdam, alisema malalamiko hayo ya siri kwa kikundi kazi cha Umoja wa Mataifa ambacho hutoa maoni lakini hakina mamlaka ya utekelezaji ni sehemu ya kampeni ya shinikizo la kimataifa. Bunge la Ulaya mwezi huu lilipitisha azimio lililolaani kukamatwa kwa Lissu kama hatua ya kisiasa, na Amsterdam alisema ataiomba Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kuweka vikwazo dhidi ya viongozi wa Tanzania. Kuanzia kwa waendesha mashtaka, majaji, polisi, kila mtu aliyehusika katika kesi hii ya maagizo ya uongo anapaswa kufahamu kuwa wanapaswa kulinda mali zao zilizoko Marekani, Amsterdam aliliambia shirika la habari la Reuters. Kufuatia azimio la bunge la Ulaya, Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania ilisema ukosoaji kutoka nje kuhusu kesi hiyo unategemea taarifa zisizokamilika au zenye upendeleo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani haikujibu mara moja ombi la kutoa maoni, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Lissu ambaye alipigwa risasi mara 16 katika shambulio la mwaka 2017 ambalo hakuna mtu yoyote aliyewahi kushtakiwa atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu ya Juni 2. Kabla ya kufikishwa kwake mahakamani wiki iliyopita, mamlaka ziliwakamata wanaharakati wawili wa haki za binadamu kutoka Kenya na Uganda walioenda nchini Tanzania kuhudhuria kesi hiyo. Walitelekezwa siku chache baadaye karibu na mipaka ya nchi zao, huku mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi akisema kuwa wote waliteswa vibaya wakiwa chini ya ulinzi wa mamlaka nchini Tanzania. Maafisa wa Tanzania hawajajibu maombi ya kutoa maoni kuhusu madai hayo, lakini Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameonya mataifa ya nje dhidi ya kuingilia na kuvamia masuala ya ndani ya nchi yake. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubofya neno subscribe, na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.